Na serikali ya William Samoei Arap Ruto inashughulikia vijana wapate ajira. Kuna vijana wengi ambao wameingia kwa drugs. Wanakula madawa sana kwa sababu hawana kazi ya kufanya, hawana hope, hawana future, hawana anything wakikaa juu ya mawe wanafikiria nini watafanya. Yote chanzo sasa tukimalizia ni kwamba dadamu mimi nafanya maokoto. Wewe mimi nafanya maokoto. Dr. Cassypool, Governor Mtarajiwa, Nairobi County. I'm honored to be the brand ambassador of Nemis. Na hizo kampuni ndogo jana nilikuwa naongea na rafiki yangu ambao ni wasaidizi wengine anaitwa Mujaku. Kwa hiyo sasa yako Kenya. Anaenda pale kwa Ndokibe. Mujaku akaniambia kwamba Nemis ndio kampuni ambayo imethibitishwa pale Tanzania. Kwa ndugu yangu. Na hapa Kenya tumeipokea na mikono miwili. Na vile mmejua sisi tuna support kitu kinaitwa kuempower vijana. Juzi mwana president amekuwa akisukuma kitu kinaitwa affordable housing. Affordable housing inapea opportunity vijana kufanya kazi na kuweza kujikimu kimaisha. Kuna faces ambazo zinafanyika pale Nairobi, pale Eastlands, unaona Inga ametoa ilani ya wale watu kupromoka na kufanya zile to bring up nini affordable housing. Ninaomba nyinyi wote kwa heshima na taadhima to support Rais William Samoei Ruto kwa kuhakikisha kwamba affordable housing inafanya kazi na inafanya kazi kwa uzuri. So yote 59 nataka nikaribishe the CEO afanye kinyo closing remark alafu tukule doga tufurahie. Asanteni. Papa. Papa, I'm going to go to the post.